Habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Bana, kama kaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yanazidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa habari ambayo iliweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na mchezaji mahili sana kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Huyo anafahamika kwa jina la Haruna Niyonzima. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli mwenye uwezo mkubwa sana, ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na sifa kubwa sana, lakini tunafahamu kuwa mchezaji huyu ni miongoni mwa mchezaji hapo awali ama misimu iliyopita aliweza kupita ndani ya klabu ya Simba, na tumeona ameweza kufanya mambo makubwa sana kabla ya klabu hiyo ya Yanga kumchukua mchezaji huyo, na hadi hivi sasa tunaona akiwa amekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu hiyo. Basi moja kwa moja hapa tumewaletea taarifa yote ambayo yenye uthibitisho zaidi, na tunakuomba tuendelee kuwa pamoja kwa sababu tuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuzungumzia, lakini jambo muhimu sana, kwanza tunakuomba fanya kucomment hapo kama wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ama shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, na kama pia ni shabiki ama mdau wa soka, basi tunakuomba fanya kutoa maoni yako hapo kuhusiana na taarifa hii. Je, unamshauri kipi kwanza Haruna Niyonzima kuhusiana na taarifa hii ambayo tuliyoandalia ama iliyofikia hivi punde? Moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia kutokea ndani ya klabu ya Yanga, taarifa ambazo zilizoweza kuleta taharuki kubwa sana hadi hivi sasa tunaona zikizidi sana kutrend zikimhusiana ama zikimhusisha mchezaji mahili sana anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima, mwenye uraia wa kule nchini Rwanda. Hivyo basi moja kwa moja huni miongoni mwa mchezaji ambaye tunafahamu kuwa amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika timu yake ya taifa. Hivyo basi moja kwa moja kuhusiana na taarifa ambazo zinaweza kuthibitishwa kwa kabisa kuhusiana yeye kusajiliwa na klabu ya Simba, mabingwa wa nchi ama mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama tunavyokumbuka hapo nyuma ama miaka iliyopita, mchezaji huyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliyefanikiwa kuchezea klabu hiyo ya Simba, na ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, na uwezo huo ndio uliweza kufanikiwa kupepea kwake na nyota ilipoweza kung'aa hadi kuweza kusajiliwa na timu ya wananchi Young Africans. Hadi hivi sasa tunaona amekuwa na mchango mkubwa sana, lakini taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kutokea ndani ya vyanzo vyetu vya habari zikidai kuwa Haruna Niyonzima huenda kwa msimu huu ujao akasajiliwa na klabu ya Simba. Kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa, huenda mchezaji huyo Haruna Niyonzima mwenye uraia wa kule nchini Rwanda akasajiliwa na klabu ya Simba. Tufahamu kuwa Haruna Niyonzima ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Simba pale, ina maana kama vile anacheza nafasi ya Real Kratos Chama ama Real Bwaria. Basi moja kwa moja ni miongoni mwa mchezaji ambaye huenda enda kuleta zile changamoto kwa taarifa ambazo zinazaa chini chini tumeweza kushuhudia zikidaiwa kwamba mchezaji huyo anahitajika kusajiliwa na klabu ya Simba ili tu aweze kuongeza ile huduma. Lakini kabla ya hapo tumeweza kushuhudia vyombo mbalimbali vya habari vikisema kwamba Haruna Niyonzima labda akasajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Basi tuweze kusubiria, kwa sababu tunaamini msimu wa mwaka 2021-2022 tutashuhudia mambo mengi sana, lakini tukumbuke kwamba klabu hiyo ya Simba kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021 kuna takriban wachezaji kama 13 ambao watakaweza kumaliza mikataba yao. Hivyo basi jambo hilo tunaamini kwamba wanahitaji kuboresha zaidi kikosi na timu hicho na timu hiyo kiujumla. Hivyo basi hiyo ndo taarifa ambayo ikizidi sana kwa trend tunaona kuna kule, lakini kwa habari za chini chini zinalai kuwa Haruna Niyonzima mwenyewe naye akiwa tayari amefanikiwa kukubali na kusema kwamba yeye yupo tayari. Kikubwa anachotazama ni kuweza kuhakikisha kwamba yupo kikazi na uongozi unasemaje. Hivyo ni taarifa ambazo kikweli zikizidi sana kuleta taharuki, lakini tufahamu ya kwamba japo likuwa Haruna Niyonzima ni miongoni mwa mchezaji ambaye kikweli amekuwa na uwezo mkubwa sana, japo mashabiki wa klabu ya Yanga watu
ataumizwa kwa kuondoka kwake, lakini tunaamini kuna mengi sana ambapo Haruna Niyonzima anachokihitaji ni kuendeleza soka lake, lakini pia kutanua ule wigo, japokuwa alishapitia kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini hadi hivi sasa naambiwa mtoto hasahau nyumbani. Basi hilo jambo Haruna Niyonzima huenda amelifikiria sana, ndio maana hadi hivi sasa anahitaji kurudi tena ndani ya klabu hiyo ya Simba, na jambo hilo tunaona kwake limekuwa na faida kubwa sana. Lakini je, wewe kama ni shabiki wa klabu ya Simba lakini pia ni mdau wa soka ama ni shabiki wa Yanga, je, unazungumziaje swala hili ambalo likimhusisha mchezaji huyo wa klabu ya Yanga? Haruna Niyonzima ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na mchango mkubwa sana. Je, unachukuliaje maamuzi yake ambayo anayohitaji kuyachukua hayo, kwa sababu tunaamini anahitaji kufanya maamuzi mazito sana ambapo yatakuwa ni pigo hasa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia ni pigo ndani ya klabu hiyo. Tukumbuke ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye mchango mkubwa sana. Hivi basi, kutokana na kusajiliwa, huenda kama atafanikiwa kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba, basi ataacha lile pengo lake ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tuliokuandalia wewe mda wetu kutokea kila kona ya Tanzania, na tunaamini kwamba umepokea taarifa hiyo motomoto. Basi kikubwa tunakuomba, kama ndo kwanza unajiunga na tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu tunaamini timu nzima ya Sports Leo TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote motomoto. Lakini jambo ambalo lilopo, tumeweza kushuhudia pia uongozi wa klabu ya Simba kwa taarifa ambazo zinaza chini chini ya kwamba zinadai wao wanachohitaji tu kusubiria msimu huu wa mwaka 2020-2021 utakapoweza kukamilika, basi kuna mengi sana ambayo watakaweza kuyafanya. Basi tutasubiria yale mapinduzi, ambapo tukumbuke klabu ya Yanga na ya Simba wamekuwa ni watani wa jadi, lakini pia wamekuwa kwenye ushindani mkubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajipiku kwenye swala zima la kusajili wachezaji. Hivyo tumeweza kushuhudia katika matukio mbalimbali ya wachezaji, tumeona hasa kwa upande wa klabu ya Simba wao wakiendelea sana kuipiku klabu hiyo ya Yanga kutokana na vile ambavyo wanavyozidi sana kupambana. Hivyo hiyo ndo taarifa ambayo kiukweli tumekuandalia, na tunakuomba wewe mdau wetu, kama ndo kwanza unajiunga na tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu tunaamini timu nzima ya Sports Leo TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote motomoto. Na sisi hatuna mengi zaidi ya kusema asanteni kwa wote ambao mnaoendelea kutufuatilia, mimi kwamba tunawapenda sana, lakini pia Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunasema asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Kuomba fanya comment hapo, maoni yako ni muhimu sana. Sasa asanteni kwa Arini Bye. Sports Leo TV ni chaguo la wengi.